Sherehe ya kutunuku nishani ya mapinduzi, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya ushujaa katika viwanja vya Ikulu leo siku ya Jumatano tarehe 9 Januari 2019. Umetunuku nishani ya mapinduzi 45, nishani ya utumishi uliotukuka 53 na nishani ya ushujaa 14 kwa viongozi, watumishi wa umma, maafisa, wapiganaji wa idara maalum za SMZ na wananchi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, sherehe hii ya kutunuku nishani hapa katika viwanja vya Ikulu inahudhuriwa na watunukiwa 112. Commissioner Ali Abdawa Ali. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.